Yes, bwana, kwa kila update yoyote ya kimichezo ambayo inatokea duniani kote kwa ujumla, hapa ndo pahala pake. Unaambiwa hapa ndo nyumba ya kiburudani. Hakikisha unajisogeza karibu nasi kwa kusubscribe kama bado hujajiunga na hili familia la kijanja la kimichezo Isa Sport TV. Hakikisha unafanya hivyo kwa kusubscribe, kwa kujihakikishia unabonyeza hayo maandishi mekundu yanayosomeka kama subscribe yaliyo chini ya hii video, bila kusahau ku turn on notification kwa kugusa hiyo alama ya kengele itakayojitokeza, ili kujihakikishia ya kwamba unakuwa miongoni mwa wanafamilia ambao watakuwa wanahabarika kwa kila habari yoyote ya kimichezo, update zote za kimichezo.